siri. Masiri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko ukatili, mausiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Ndio maana wakati wote mimi nakwambia ukija uje kwa taarifa. Ile milioni 50 si ipo tayari ofisini? Ndio. Hii hela ambayo kabili ije ingie. Tambaa amefanya amevamia mimi. Hada brother. Nimecheki hapa ili nije kupa mrejesho. Mambo mazuri. Kitu kimejipa vibaya. Ile pesa, ile milioni 50 ya mara ya hii mara mwisho. Ni za milioni 100. Vipi? Tumepata loss. Loss. Yaani unajua huyu mteja mara mwisho ambaye tumeingia naye makubaliano alipata shida kwenye duka lake. Sawa. Kwa wakati huu asingeweza kunipatia mimi. Yaani sema tu ni nimefeli this time. Kwa dogo hizo story unaanza na tembe za nusu. Ndio nilikuwa nakwambiaje. Labda ungenipatia muda kidogo ili niweze kujua nafanya nini na ule mtu ambaye tumeweza kuingia naye ule mtu wa dukani pale ambaye tumekubaliana, kwa sababu sasa hivi kuna situation ngumu. Mimi mwenyewe pia tunapitia hard time kwa sasa hivi, kwa sababu unajua unahitaji pesa yako, lakini mimi pia naomba unielewe kwa situation ambayo niko nayo, ni ngumu sana. Ninachojua pesa nimekupa wewe na makubaliano yetu tayari yameshavuka. Unasema nikupe muda wote ambao nimekupa, si umekaa zaidi ya wiki mbili? Au unazungumzia muda gani ambao unazungumzia wewe labda? Ni kweli, lakini yeye najua unachokiwaza na kwenda. Usisi labda kama nataka kukubetray, hapana. Mimi siwezi kukubetray. Lakini sasa hichi ambacho kinaniface sasa hivi mbele yangu ni kikubwa zaidi. Ndio maana nimekuja nikuombe at least unipatie muda ili niweze kuitafuta hiyo pesa. Kwa sababu hata mimi yani mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi hata naanzia wapi, lakini nitajitahidi ili niweze kuirejesha. Niko lazima tena ingie kwenye mfuko wangu. Nakuomba sana. Kama ulikuwa una uwezo kuingia kwenye mfuko wako, kinachofanya ujiongelesha kitu gani? Siongeeka sasa. Ndio maana nimekuja kuomba da Brenda, sababu hata mwenyewe langu kiuchumi sasa hivi siko vizuri financial kabisa. Dada. Binti. Ismail. Unakumbuka mkataba wetu tulisaini nini? Unakumbuka kabla sijakupa pesa nilikwambia nini? Unakumbuka lakini? Nilikusisitiza mara ngapi? Ulikuwa unahisi mimi nacheza. Unajua hizo pesa mimi nazipataje? Na nilikwambia kabisa huu mchezo ni wa pesa na sihitaji masiala kabisa kwenye pesa. Lakini okay, unanifanya nini? Niki. Naomba nisamehe. Nilikwambia ukifail, ukidisappear, ukicheat, ukiwhatever na kufanyaje? Naomba nisamehe. Nakuomba nikushike mikono yako. Naomba usifike huko. Yaani nakuomba usifike huko. Tafadhali. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kurudisha hii pesa kwa wakati, lakini kwa sasa hivi naomba nisaidie, kwa sababu hali yangu ni yani hali yangu iko mbaya sana. Listen. Nenda washroom. When I'm back, nahitaji unipe maelezo kamili na ikiwezekana pesa zangu nisikute hapa ndani. Hii pesa napataje? And I know you know what I'm doing. Thank you.
Daktari mwingine akunisikiliza mpaka wewe? Ndio umepanga hivyo, si ndio? Umepanga nini? Kuja kuniua, si ndio? Excuse me. Wewe ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Mimi naanzaje kupanga kukuua wewe? Okay, nisikilize kwa makini. Katika hospitali hii, ma specialist tuko hawa kwa wili. Mimi pamoja na Dr. Robin. Sasa basi. Dr. Robin yuko kwenye seminar, atarudi next week. Kwa hiyo it's up to you kama unaweza kukaa mpaka next week au unaweza ukakaa nikakuhudumia. Chaguo ni lako. Tatizo lako ili nijue jinsi gani nitakusaidia. Wewe Suzi bwana, si umesha kutumia huko kwenye system? Maana yake nimeshajieleza huko, nimeshapima na kila kitu bwana, hebu angalia huko. Ah. Nauma tu. Kwa hiyo nikiingia kwenye siku zangu linauma sana huko chini. Afu pia kuna wakati nachoka. Yeah. Unatumiaga vidonge vya uzazi wa mpango? Unaendaga period mara ngapi? He? Sasa period hiyo unataka ujue ili iweje? Unahisi ni mjamzito? Come on, Lucy. Mimi ni doctor, inabidi nijue unaumwa kitu gani haswa, unieleze vizuri ili nijue jinsi gani nitaanza kukutibu. Basi leo niko uwanjani kwako unatamba. Sawa. Nimekuuliza uga unaenda period mara ngapi? Kapi hao? Kwa mwaka au kwa mwezi? Lucy, unajua uko ofisini kwangu na umekuja kama mgonjwa, kama wagonjwa wengine wanavyokuja. Alright? So, naomba mambo mengine ya kwangu mimi nayo yote uyaache huko. Nahitaji unielezee vizuri. You understand? You need help. So, if you need help, ndio maana umekuja hapa. I need you to explain. Alright, nimekuuliza unaenda period siku ngapi? Tatu, sijui nini. Seriously? Haujui hata siku ngapi ambazo unaenda period? Okay, tatu, nitibu sasa. Okay, period unaenda siku tatu. Hauna tatizo lingine tena tofauti na hilo? Ninayo. Na wakati uko period ni kwamba tumbo linaanza kuuma kuanzia siku ya kwanza unaingia mpaka unamaliza, ama ni ile siku ya kwanza tu linauma? Suzi, mimi nimeshakuelezea matatizo yangu. Sema tu nataka niongeze hapo. Usiku naweweseka ninapolala. Wait, kabla tujafikia huko kwa tatizo lingine ambalo unakutana nalo, tumalize na ile tatizo la kwanza ambalo uko nalo kwa sasa. Nimekuuliza period unaenda siku ngapi? Umeniambia unaenda siku tatu. Yeah. Katika hizo siku tatu unazoenda, tumbo linaanza kuuma kuanzia siku ya kwanza mpaka ya tatu au linauma tu
siku ya kwanza. Suzi, kama nilivyokuambia matatizo yangu nimekuelezea yote. Kama daktari unatakiwa uanze kufanya kazi yako. Sio unaanza kudodosa ili unikwaze, tuanze kurumbana hapa, tupandishiane. Mimi mgonjwa ujue. Hapa nimekuja kama mgonjwa. Ndio maana nimekuambia hivi tangu mwanzo, inabidi uwe mpole. Okay? Hapa ninavyokuuliza maswali yote, mimi si kwamba niko nafanya kazi yangu. Bleed inatoka nyingi kiasi gani, ni kawaida au unakuwa na bleed sana? Suzi, nitaipima. Mbona unaniuliza maswali ya kukera? Mimi hapa sitaki tu Lucy, nakuuliza maswali. Sawa, inamiminika nyingi. Najua nachoniwazia, kila mtu tusifikie huko. Dada, sitaki kupiga magoti yako na asubuhi kwa maana mtaki safari. Naomba uniinue na mimi sio mtu mwingine yule. Nataka mrejesho. Okay. Sasa kusamehewa. Uko tayari? Kabisa? Nisikize kwa makini. Tena kwa makini. Na hili ni zoezi la mwisho. Sawa. Nakumbuka kuna siku ulinitumia video. Na Dr. Suzy na Dr. Robin. Paulus. Ah, hiyo video ninayo. Na nimeiweka sehemu salama kabisa. Na hata mtu yote anaweza kuingia. Sasa basi, kazi yangu hii. Sinaambia bibi ni vizuri. Huyo huyo anayefahamu hivyo. Sasa mimi hiyo video nahitaji kuitume kwa bibi. Tena ukituma nahitaji ukutane naye bibi. Umwambie hiyo video umeipata usikojulikana, yaani na wewe umetumiwa. So, utaiweza kazi yote dada? Na kingine sasa. Ukikutana na bibi hiki naomba usitize hata mara 200. Mwambie aachane na Dr. Roba. Dada, unataka msamaha utaki? Nitamwambia. Msisitize hata mara 2000. Narudia, hii ndio kazi yako. Ukiwini hiyo, nimekusamehe milioni 50. Yaani sitahitaji ufuatilie hiyo milioni 50. Ukifanikiwa hilo tu basi nimekusamehe. Utaweza? Utaweza? Utaweza. Sawa. Naomba nitajie vizuri hiyo namba. Naiomba namba ya Robin. Taja dada. Na anazo namba mbili na nataka moja. Hizo zingine mpe mwenyewe. 0744. Okay. 054. 481. Hii ndio wana tumia mara kwa mara. Okay. Okay, we check the bank. Baby, we have to celebrate. We have to celebrate this. So, we need to go back to Mazahari. Mazahari, my cool as a friend.
Anyway, tutaongea. Tutatafuta hata mtu mwingine akaje ili mimi nikusaidie. Lakini sasa hivi lazima utoe mtoto. You get my point? Leighton, nitawahi leo. Asante sana kwa kusubiri. Okay, tatizo lingine ambalo uko nalo? Yote nimekuelezea matatu. Au unataka na yeye niarudie? Tatizo lolo nielezea hapa ni kwamba unaumwa tumbo wakati wa period. Ndio maana nikuuliza tatizo gani lingine ambalo uko nalo? Daktari, hivi kweli ulihitimu vizuri masomo yako? Si nimekuambia kabisa matatizo yangu ni matatu. Na weweseka usiku, usipate usingizi mzuri. Napata hasira za hapa na pale. Kwa watu nikiwatazama kama Dr. Susan. Pia nina shida la tumbo. Kusumbua. Linanisokota sana wakati wa period. Kwa hiyo nimemaliza. Okay. Sawa. Tatizo lako la kuumwa wakati wa period na ni kawaida kwa wanawake. Una mtoto hata mmoja? Usinikere. Ina maana hujui kama mimi na mtoto au sina mtoto. Huko kwenye chumba cha daktari. This is my job. Bwana too much na wewe daktari. Una maana unajua maisha yangu mimi? Unaanza kuniuliza habari za mtoto. Wewe hujui kama mimi sina mtoto. Ndio tumekutana hapa leo au? Hilo ndio jibu. Huna mtoto sawa. Kwa hilo swala la kuumwa tumbo ni kawaida, halina tatizo. Mpaka siku utakapojifungua maumivu yatakuwa yanapungua taratibu. Lakini hilo swala la kuweseka usiku. Unaota ndoto mbaya? Maybe labda unafanya unajamiana or something. Ndio. Okay. Jitahidi kufanya mazoezi sana. Lakini pia jitahidi kujichanganya na watu. Most of the time usipende kukaa peke yako. Jitahidi kujichanganya na watu. Lakini pia kama waga unaangalia unaangalia zile video za wakubwa, jitahidi uzipunguze kwa sababu hizo nazoga sometimes zinaleta msongo wa mawazo. Nafanya kazi. Usinikere. Swala lingine ni kwamba kama hauko kwenye mahusiano, jitahidi upate mtu. Uwe kwenye mahusiano, at least atakuwa na keep company. Utakuwa matatizo kama hayo ya kulala usiku, unaanza kuanza kuota ndoto za ajabu kama hizo, zitakuwa hazipo tena. Kwa jitahidi upate mtu, lakini tu jitahidi upate mtu sahihi, ili sababu unaweza ukajikuta unaingia tena kwenye mahusiano na mtu alafu ndo akawa anazidi kukupa stress. Kwa jitahidi sana wakati uko kwenye chakato wa kutafuta mtu awe ni mtu sahihi. Endelea. Hayo tu ni kweli kama daktari au tu umeongeza mwenyewe sababu mimi Lucy niko hapa? Hapana, ni kama daktari. Na wala sikuchukulia kama Lucy sasa hivi, nakuchukulia kama mgonjwa, kama wagonjwa wengine wote ambao wako ndani, wako nje hapo. Wanakuja kwangu. Kwa hiyo kutokuwa na mtu ndio inanifanya niwe na hasira. Yep. Okay. Yep. Sawa. Mara yako sala la mwisho. Mara ya mwisho kabisa kukutana kimwili na mwanaume ilikuwa ni lini? Sikumbuki. Kwa nini ukumbuki? Mwaka umeisha, mwezi, wiki? Ongeza kwenye matatizo nilionayo sasa. Kwa matatizo mengine nakosa kumbukumbu. Okay. Ila ni kwa faida yako. Nakuuliza yote ni kwa faida yako. Alright. Hakuna dawa yoyote ambayo naweza ngakupa kutumia something, lakini nenda kazingatia hayo ambayo nimekuambia. Jitahidi kujichanganya na watu, mazoezi mengi. Jitahidi upate mtu ambaye atakuwa na keep company, partner. Lakini jitahidi pia ni mtu sahihi kwako. Umemaliza? Yeah. Asante. Karibu sana. Ama kweli, usitukane wakunga na uzazi bado ungalipo.
Yaani ashukuru Mungu na huruma. Ningemchoma sindano ya sumu. Siri na siri si ya watu wawili.